Uvida. Tari. Hi. Ka. Hii ni Uvida TV. Please subscribe, like, comment and share. Kama kawaida leo Jumapili tuko uwanjani, uwanja wa Mburu. Wanafunzi ni wengi wamekusanyika katika michezo. Kwa hiyo tutafanya maswali mawili matatu kuweza kuwauliza au kuwahoji baadhi ya wanafunzi. Please endelea kutufuatilia mwanzo mpaka mwisho wa kipindi hiki. Ebana niko na jamaa nimekutana naye hapa nitamuuliza maswali mawili matatu. Ebana unaitwa? Kwa jina naitwa Alfredi. Alfredi, wewe unafanya shughuli au ni mwanafunzi? Mimi ni mwanafunzi, sifanyi shughuli yoyote kwa sasa hivi. Unasoma shule gani? Nasoma shule inaitwa Mbuluwinas Education Center. Okay. Mbuluwinas Education Center. Mimi na maswali nataka nikuulize. Mna shida niulize. Kuna mchumba? Kwa mwanafunzi mchumba yupo lakini ndio hivyo, yupo. Yupo na? Yupo. Unaweza kumtaja? Hiyo ni siri yangu. Bwana sasa kwanza nimuuliza na mchumba amesema naye lakini kumtaja imekuwa changamoto. Swali la pili. Nipo tofauti kati ya United States of America na America. Tunaposema United States of America and America, there is no any difference. Hakuna tofauti. Okay. Ndugu mpenzi mtazamaji, hili ni swali la pili ambalo nimepata kumuuliza Alfred. Amesema hakuna tofauti kati ya United States of America na America, lakini mimi acha nimwambie kwamba kuna tofauti. Unapozungumzia America unazungumzia ni ibara, inaweza ikawa kusini ama kaskazini, lakini unaposema United States of America unazungumzia nchi ya Marekani. Nashukuru sana. Ngoja tuendelee kutafuta watu wengine kuweza kugonga na maswali mengine. Shukrani sana. Makawa, goma linaendelea. Blaza, mambo vipi? Shwari kabisa. Mzima? Mzima kabisa. Mbona nakimbie? Wewe usikimbie njoo. Poa, unaitwa? Naitwa Kate. Naitwa? Bray. Bray. Yes. Bray, mimi kuna maswali nataka. Nauliza tu. Unasoma kwanza? Yeah, nasoma. Unafunga? Niko chuo. Chuo? Yeah. Unasomea nini? Nasomea CEO. CEO. Ndio sana. Sasa bwana CEO, mimi na maswali, Swali langu la kwanza, kuna mchu? Sina. Kwa nini? Bado umri wangu uruhusu. Umri wako uruhusu. Yaani sasa hivi na focus kusoma kwanza. Lakini akikuona unamkana hapa sasa hizi unafikiri itakuwa vizuri? Hayupo hapo uwanjani. Uwanjani hayupo. Lakini ikabarika kukutana na hii video utamueleza kwa nini umemkana. Ana shida. Ana shida. Hata kama akiona. Kwa hiyo unaye? Mimi sina. Basi sasa swali langu lingine kwamba nipo tofauti kati ya United States of America na America. Kati ya United States of America na America. Brother, mimi sijui. Haufahamu hiyo. Sawa. Sasa kuna swali lingine hapa. Unafahamu rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania? Yeah, of course. Mke wake anaitwa? Mimi namjua rais, sijui mke wake. Mke wake umjui? Sawa. Swali lingine, unamfahamu rais wa Marekani sasa hivi? Anaitwa? Anaitwa nani? Kantoka. Amekutoka. Okay, kwa sababu endakawa mwana sayansi, endakawa usisahau huo upande. Nitajie dokta ambaye wewe unampenda sana duniani au Tanzania kwa ujumla, ambaye amekuencourage wewe mpaka ukaenda kusomea hiyo CEO. Celebrity au ni wale wale lokoloko? Yeyote mkubwa mkubwa ambaye ni famous. Famous, mimi namjua brother zangu ni famous. Ni brother zako? Yes. Ambaye ni doctor? Yeye ni doctor. Ambaye amekuencourage kwa doctor? Ni doctor, ni doctor moyo. Anaitwa nani? Anaitwa Dr. Simon. Anafanya kazi wapi? Anafanya Dodoma. Dodoma. Okay. Basi msalimie. Haina shida. Msalimie. Ni msalimie. Brother, big up, umenikariji sana. Brother, nakukubali kichizi, yani endelea kupambana. Bana, shukrani sana. Haina noma. Asante. Mama. Safi, mzima. Mimi niko poa, sijui. Niko poa, niambie. Salamu, unaitwa? Naitwa Kulusumu. Kulusumu, unasoma unafanya kazi? Nasoma. Unasomea uko funga? Form 6. Kombe gani? HKL. Kitu gani kimekuencourage kusoma HKL? Kutokana kutoka zamani nilikuwa napenda kusoma HKL, ndo maana mpaka sasa hivi ndo nasoma hiyo amini. Ndoto yako kuja kuwa nani hapo baadaye? Ndoto yangu siku moja kuja kuwa prosecutor. Swali lingine, unamchumba? Hapana, bado. Au unamchumba?
sina mchumba. Kwa nini? Sijafanya maamuzi ya kumchagua. Ndio. Ah? Mm. Swali lingine, unamfahamu Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania? Ndio namfahamu. Aitwa? John Joseph Pombe Magufuli. Kwa kwa aitwa? Janet Magufuli. Ah, okay. Unamfahamu Rais wa Marekani? Rais wa Marekani namfahamu. Aitwa? John Biden. Joe Biden. Mtisha sana. Mambo? Poa. Mzima? Niko poa sijue. Asalamu alaykum. Naitwa Mary Mekaba. Naitwa Mary Mekaba. Mary, unafanya kazi au unasoma? Nasoma. Unasoma afunga? Nipo kidato cha 6, genda sekondari. Kidato cha 6, genda ka sekondari. Kumbi gani? HKL. Kwa nini umeamua kusoma HKL? Nimeamua kusoma HKL kwa sababu na malengo nayo huko mbele. Malengo yako ni kama? Nataka niwe mwandishi wa habari ikiwezekana huko mbele. Ah, basi Mungu akufungulie hiyo njia yako kuwa mwandishi wa habari. Ah, swali langu lingine ni kwamba una mchumba? Na mchumba ya. Unaye? Ndio. Ah, wow. Unaweza kumtaja? Siwezi kumtaja. Unaweza kumtaja. Ila ajijue kama yeye yupo. Yupo yeye. Ajijue. Sawa, swali langu lingine, naomba utofauti kati ya United States of America na America. United States of America ni muungano wa nchi za America. Na America hiyo hiyo bado ni hiyo kitu kimoja. Kwa ni kitu kimoja. Kwa unaposema United States of America, jazumuni sasa unazungumzia America. Hakuna tofauti kati ya United States of America na America. Sasa hilo swali la pili. Swali la tatu, misitu ya Amazon inapatikana sehemu gani? Misitu ya Amazon? Asiye sijui. Haujui? Ndio. Okay, swali lingine. Laza mambo vipi? Fresh. Mzima kama kawaida. Aitwa Martin. Martin. Martin unafanya kazi au unasoma? Nafanya kazi. Unafanya kazi gani? Niko hapo chini nahamisha mikungu ya ndizi napeleka vibandani. Mikungu ya ndizi napeleka vibandani. Martin mimi nina maswali. Naam, karibu. Asante. Wewe mwana? Mwanangu. Aitwa Charity. Mamake yuko? Mamake yupo ila kamtelekeza kwa ndo hapo namlea. Sasa una michepuko? Hapana. Au una michepuko? Hapana, mimi mchungaji. Wewe ni mchungaji? Naam. Kwa kanisa gani? Kwa mambo haya hayaruhusiwi, mimi mchungaji wa kanisa la hapo juu. Kanisa la hapo juu? Naam. Sawa. Swali lingine nataka kuuliza ni mambo tofauti kati ya United States of America na America. Naam. Utofauti kati ya United States of America na America. United States of America wengine weusi, wengine weupe. Utofauti wao? Utofauti wao. Unaifahamu misitu Amazon? Naifahamu. Napatikana sehemu gani? Huko United States of America huko. Misitu Amazon. Huko. Inapatikana United States of America. Huko. Nashukuru sana. Asante. Unafahamu rais wa Marekani? Marekani rais wake simfahamu kwa kweli. Au umfahamu? Na rais aliyotoka? Japo nilisikia ni ndugu yangu lakini simfahamu. Okay. Baada shukrani sana. Asante. Una kingine cha kuzungumza? Hapana, isipokuwa tu acha niseme curriculum vita yangu, CV yangu ni kwamba mimi sina mke ila na nyumba na watoto na radio. Hilo tu. Au na mke ila na nyumba watoto na radio. Shukrani sana. Asante. Uvida. Naitwa Mary Mekaba. Unaangalia Uvida TV. Please subscribe, like, share and comment. Naitwa Kulusumu Mahumbi, unaangalia Uvida TV. Please subscribe, comment, like and share. Comment, share and subscribe. Comment. Comment, share and subscribe. Subscribe.